mambo mazuri na sasa wameshinda. Binadamu kaja ndio baya pia wawezi kuishi kijamaa. Binadamu kaja waliofanya mambo mazuri na sasa wameshinda. Binadamu kaja ndio baya pia wawezi kuishi kijamaa. Binadamu kaja ndio analeta heshima. Kwa nini roho ikushinde mtu mzima? Binadamu kaja kuwatunza mayatima na sio kufanya mama sio mtoto zima. Binadamu kaja analeta heshima. Kwa nini roho ikushinde mtu mzima? Binadamu kaja kuwatunza mayatima na sio kufanya mambo sio kitu zima. Sina la kubipu kama umeishiwa pesa, kuomba msaada nikiwa nacho nitakupa, lakini kama sina ndugu yangu lipoti nitakupa. Unaenda kuongea kwa watu kwamba mimi sio mtu mzuri, wakati wewe ndio mtu wa kwanza kuja kuniomba kisuri. Kwani utaishi vipi yani utaki ninunue TV wakati watu wangaza na mtangaza mambo ya HIV kwenye TV? Ubinadamu kweli kazi na sisi tusiokuwa na kazi. Ukileta uchai siku hizi unambulia wazi wazi. Tuko ndani ya keko sasa tunaelekea mivinje. Jamaa amelikaa baba alikuwa kama saba, alafu amkwala kupiga baba siki tatu. Kuangalia naona jamani nilisoma naye juzi juzi kakutokana na mchinja mwanawe. Baada kutakukumbuka kumbe tunaishi naye, hata sugiri za home sometime tunafanya naye. Namuliza sele wewe si mtoto wa mzenya bwile, na juzi ulikuja kwetu nikakupa debe la mchele. Na kila siku nakuonya na dadangu simpigie misele, anajibu siongee na mimi nataka nikunyonya nywele. Sau binadamu gani tukumbie ubinadamu tena kwenye ubinadamu mwingine? Umefika bao umeenda kwa giza kinyoji, bamedi mwamwagiza kanyage na kuletea maji. Ukimwambia kiustaarabu yeye anaanza upayukaji, ili mradi ajaze watu onekane umemtongoza. Mwingine kafungua bia chupa amedondokea ndani, unamwambia ibadilishe anaanza kuleta kisilani. Ni kwenye ustaarabu gani unaonekana mimi binadamu, wakati mtu mzima anaonekana huna nidhamu? Oh, usimseme mwenzio eti kama yeye ana mali anaishi vipi? Ubinadamu gazi, binadamu gazi. Wapo waliofanya mambo mazuri na sasa wameshinda. Binadamu gazi ndio baya pia wawezi kuishi kijamaa. Binadamu gazi wapo waliofanya mambo mazuri na sasa wameshinda. Binadamu gazi ndio baya pia wawezi kuishi kijamaa. Binadamu gazi naleta heshima. Kwa nini roho ikushinde mtu mzima? Binadamu gazi kuwatunza mayatima na sio kufanya mambo sio mtoto zima. Binadamu gazi naleta heshima. Kwa nini roho ikushinde mtu mzima? Binadamu gazi kuwatunza mayatima na sio kufanya mambo sio mtoto zima. Binadamu gazi.